Beko. No, somebody say Beko. Somebody say Beko. Beko. Si on Beko, Beko. I Beko, Borogoto. I Borogoto. Popo. Borogoto. Popo. Popo. Hey, mimi nakwambia ni wakati wa kupanda mbe. Baka ukambani mahali ya kunyeshi. Wewe panda wewe. Itamwagiwa maji na mchungaji wewe. I don't even know. My favorite advert is back on TV. And you know it. Kenya ni jina, inchi ni wewe. Na inchi ni wewe. Now, yo advert nenda kuja mpaka kwa makaunti. Every county itaanza kuwa nako kwa advert. Jumiko, counties want to be like, utasikia, tekesho. Kiabu ni jina, ngobe ni wewe. Ngobe ni wewe. Mombasa ni jina, umbwa ni wewe. Very soon, these are good. Like right now, utaanza kusikia watu wa sama, watu wa isele pia, aye, esli ni jina, grenade ni wewe. Alafu pia, utawara inge, kuna hii very obvious, hata nyinyi mnaweza imalizia, hata nyinyi mnaweza imalizia. Ukambani ni jina, maji ni wewe. It's alright, you know, and right now, it's about kupanda, bego. You know, in Kenya we have genuine pastors, wako. Na kuna wale wenye wako biashara mazee. Yani wame unajua you being called by God na kule ule mwenye amejiita. Na wanakuanga na sauti ya Job eh? Wanakuanga na sauti ya niite kwa hiyo prophet sasa. Tuitisha hiyo bego. Mimi nakwambia wanakujaga hapo hivyo wakiwa very sad. Now, one thing I love about those pastors. Kitu moja yenye napendea kwa mapasta our genuine pastors is because they are open. They're very open. But our wabiashara ni wale wenyewe huko ga unapata kitu kama something like TV. Unamwona kwa TV. Anakuona ukiwa home na yako kwa TV. Mzee, nakuona hapo Nakuru. Unaota ni kama umerudi class 1. Unaota umerudia laptop. Kitu inakudanganya tio ndoto yako ni digital. Wewe woni hiyo ni pepo ya retardation. Anaona kitu kingine mama. Na kuona ukiwa hapo Githurai. Githurai 45. Naona mpaka jikoni yako mama. Uko na sufuria tatu. Sufuria ya kwanza ni ya ugali, ya pili ni ya boga, ya tatu ni ya shai. Mama, wapi sufuria ya nyama? Na unaambia Mungu aje kupatia nyama. Mungu analeta nyama ipikiwe wapi? Haujui mambo ya Mungu haichanganywi. Unapata mpaka pasi, yani ameingia, yani it's business and we pray to God tupate atupatie macho ya kuona the truth, where is the truth. And juzi my pastor, there's a pastor mwenye alishikwa kama amelewa. He was drunk. And this pastor alishikwa kwa baa kikunywa, alafu alikuwa anajitetea. Hawa sio alikuwa like wazee wa kanisa. Pastor mbona unalewa? Alafu pastor alikuwa hapo. Wacha nikuambie, next Sunday, I want to preach on the dangers of alcohol. Niko research. Sitaki kudanganya mtu, niko research. Unajua sasa, so far sioni ikiwa mbaya. Akaulizwa, pastor una research na unalewa? Akasema, hiyo inakushtua eh? Last Sunday, mimi na research. Si danganye mtu last Sunday. Nilihubiri kuhusu mpango ya kando. Enda uliza wa mama wa kwaya nilikuwa research kwa nani. Enda uliza nilikuwa research kwa nani. No, pastor, that's what you say. You know, sasa hizi, kuna ama pastor wenye wanahubiri na current affairs. Mpaka wanahubiri na hiyo story ya wanyama. Mpata pastor mwingine ameingia kwa basi. Mumeamua sasa mtaigilia unyama. Mulikula ngombe tukasema hiyo sasa ni unyama. Mukakula buda tukasema ni unyama zaidi. Ya kuku mnataka tuseme hiyo ni uteke? Yeah? Mwanaume si ajaribu nyuki utatobolewa wewe. Sleepy David, love you Nairobi.